mimi natahadharisha treasury ya kuwa waache kucheza na pesa ya CDF. Pesa ya CDF lazima ikuje in a timely version, lazima ikuje wakati ambao inatakikana, lazima ikuje ile kiasi ambao inapatikana. Tumechoka saa yote kuwapigia magoti. Magoti yetu sasa inauma na hatutapiga magoti tena. Sasa vile tutafanya, tutatumia ile lugha ambayo tunajua mnajua. Na hiyo ndio tutafanya. Kwa sababu tumechoka mambo saa yote kuitisha pesa ya CDF. Na hii pesa ni only 2.5%. Mnaiuliza nini? Na mko na 97.5% ambayo mnataka kujua, mnataka kufanya vile mnataka. So pesa ya CDF iache kuchezewa, iache kuwa delayed, ndio inasaidia watoto wetu, ndio inaleta maendeleo katika ground. Hatutaki ichezewe hata kidogo. Mosheri utashonokaga no taiwa uoya. Haya modoro memo amekuja ama ametosha mhesh. Inakuja Ting'ang'a secondary. Maana ni kwa sababu hatutaki to waste a lot of checks, hatutaki kuandika majina mengi. Kwa hivyo ule tuweka katua dikaka shekiemu haria tuko mulegeta ni horu. Kule modora kuwa shaki. Na legini ya Ting'ang'a secondary koro ya tachetu malio itua. Madu waleo za mahetu. Kwa hivyo wewe unajifanya mjaja, netuko menye etamuno. Kwa hivyo ni muno, ukichukua. Watoto wetu hawatapotea kupitia kwa mheshimiwa. Asante sana kwa hii kazi unafanya.